Nilete salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alipenda sana kuwa nanyi katika hafla hii ya muhimu ya kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kuiombea nchi. Lakini kwa sababu ya shughuli zilizotokea mbele yake ikamlazimu asiwepo. Sasa amenituma niwakilishe maneno yake kama ifuatavyo, na mimi nitawakilisha kama ifuatavyo. Hotuba ya Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, Mkuu wa Mkoa wa Songwe, katika dua ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu inayofanyika wilaya ya Mbozi tarehe 17 mwezi wa Mei 2025. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Shehe wa mkoa wetu wa Songwe, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Songwe ambaye anawakilishwa na mneki wetu wa mkoa akiambatana na jopo lote la kamati ya siasa ya mkoa, mashehe wa wilaya zetu zote 4 za mkoa wetu wa Songwe, viongozi wa dini mliopo, maaskofu, wachungaji, pamoja na viongozi wote wa jumuiya ya maridhiano ya mkoa wetu wa Songwe, viongozi wa serikali mliohudhuria mkiongozwa na mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa. Pia nitambue uwepo wa baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wetu wa Songwe. Nitambue viongozi wa kimila, nitambue viongozi wa vyama mbalimbali vilivyohudhuria hapa, vyama rafiki, wakiwepo viongozi wa Chauma pamoja na UDP. Nitambue uwepo wa waumini wote wa dini ya Kiislamu na waumini wa dini ya Kikristo. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Songwe na kwa niaba yangu binafsi kama mkuu wa mkoa wa Songwe, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Songwe na wadau wote walioshiriki katika dua hii muhimu. Hili ni jambo muhimu na la kupongezwa kwa sababu linaonesha uzalendo na imani na umoja wetu. Tumekusanyika hapa siku ya leo kwa sababu ya imani zetu kwa Mwenyezi Mungu na imani zetu kwa mkoa wetu na nchi yetu pendwa kwa ujumla. Tunatambua kuwa mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, na hivyo ni wajibu wetu kumuomba atuongoze katika kila hatua, hasa katika kipindi hiki ambacho kihistoria tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Ndugu wananchi, tunatambua kuwa uongozi ni neema na dhamana, hivyo kumwombea Mheshimiwa Rais ni jambo la heri katika jukumu lake kubwa ambalo analifanya kuifanya nchi yetu isonge mbele. Ni wajibu wa madhehebu yote kumwomba Mungu aibariki nchi yetu.
Ndugu wananchi na waumini wote kwa ujumla, mkoa unaunga mkono jitihada zote zinazolenga kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Ninatoa rai kwa vyama vya siasa, wagombea, wafuasi wa vyama mbalimbali kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao kwa njia ya ustaarabu, bila kutukana, bila ya kutoa vitisho wala uchochezi. Ndugu wananchi, tumekusanyika leo hapa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, nguvu, hekima na busara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, aweze kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya taifa. Tunatambua kuwa uongozi ni dhamana na dua zenu ni kichocheo cha baraka katika uongozi wake. Kupitia dua zenu, tuna imani nchi yetu itaendelea kubarikiwa. Ndugu wananchi, katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais, ameweza kutoa fedha zaidi ya bilioni 758.167 katika mkoa wetu wa Songwe. Na fedha hizo zimekwenda katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta za huduma za kijamii na maeneo mengi ya kipaumbele, ikiwa ni elimu, afya, barabara, maji, nishati ya umeme, pembejeo za kilimo, sambamba na sekta ya biashara na uwekezaji. Ndugu wananchi, natoa rai kwa Waislamu na wananchi wote kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa utulivu, kufuata sheria na kuheshimu maamuzi ya wengi. Tuwe na subra, tusijiingize katika mivutano. Tumuogope Allah na tuwe na amani na umoja. Mwisho, ni washukuru tena washiriki wote wa tukio hili, lakini kwa kipekee ni washukuru viongozi wa dini wote mliohudhuria, ambao umeonesha umoja wenu bila kujali madhehebu yenu. Lakini niwashukuru kwa maneno yenu na mahubiri yenu ambayo yameelezea amani. Swala hili limeonesha mshikamano katika kila hatua ambayo taifa letu linapiga. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki katika kazi zenu za kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu na kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu la amani. Mola, ilinde nchi yetu ya Tanzania. Mola, ijalie amani na utulivu. Mpe rais wetu mafanikio katika yale unayopenda na kuyaridhia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu.
mtazamaji wa J Online TV, ili uwe kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.